Nikasema, mzee Fadhayo mpenzi, nimpendaye katika kweli, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Biblia inasema, maana analifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli. Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wakwenda katika kweli. Vitu vinavyoshikika, sawa, kumiliki mali au kumiliki vitu vinavyoshikika. Andiko letu hasa la msingi tumesema linatoka kwa waraka wa tatu wa Yohana, wakati anamwandikia mtu anaitwa Gayo, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sawa. Cha kwanza tunaweka msingi kwamba tunajifunza au tunamfundisha mtu aliyefanikiwa rohoni tayari. Sawa. Amina, watu wa Mungu. Anasema, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa sababu nalisikia furaha niliposikia ya kwamba mnaenda katika kweli. Na anasema sina furaha kubwa kuliko hii, kuona watoto wangu wanaenda katika kweli. Sawa. Yohana alipata nafasi ya kupata taarifa ya mtu mmoja anaitwa Gayo. Sawa. Alipata fursa ya kusikia kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Gayo. Kwa hiyo akachukua nafasi, akatumia muda kwa ajili ya kumwandikia, akasema, sasa ngoja nimwandikie. Anasema, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kujifunza mafanikio, sisi ambao tumeokoka, mafanikio yetu ya mwilini yameunganishwa na mafanikio yetu ya roho. Sawa. Mafanikio yetu ya mwilini ni matokeo ya kutoa. Unajua kutoa, kuchukua kutoka sehemu fulani. Sawa. Matokeo yetu ya mwilini yanachukuliwa kutoka rohoni. Kwa hiyo sasa, kama tunajifunza mafanikio ya mwilini, hatuwezi kukaa tukainvest muda, nguvu, tukawa tunamfundisha mtu ambaye hajafanikiwa rohoni, halafu tukamfundisha afanikiwe mwilini. Kwa mafanikio ya kwanza kabisa yanaanza katika roho, halafu yanakuja katika moyo. Kwa maana akawa anaandika, anasema, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unaona, tukianza kuzungumza mafanikio ya mwilini, kuwa na afya njema ni sehemu ya mafanikio ya mwilini. Sawa.
anasema ufanikiwe na kuwa na afya yako. Yaani hasemi tu kufanikiwa, anasema na kuwa na afya yako. Kwa hiyo kuwa mzima ni mafanikio ya wapi? Ya mwili. Kuwa mzima kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kuna ule mtazamo, mentality ambayo ukishaokoka, angalau kwa kizazi chetu sasa. Zamani watu walikuwa wakiokoka wanajua hatuna chochote cha kufanya kinachohusiana na maisha haya. Sawa, sisi tunasubiri kwenda kulipa uzima wa milele. Sawa, kulikuwa na huo mtazamo, kulikuwa na namna ambavyo watu wengi walikuwa wakiokoka tu. Kama alikuwa mfanyakazi anaacha kazi, kama alikuwa mwanafunzi anaacha shule, kama alikuwa mkulima anaacha kulima, kama alikuwa mfugaji anaacha ufugaji, anaanza kusubiri kwenda kumraki nani? Yesu. Hiki kitu hasa si kama ilikuja tu kuanzia kwa baba zetu hapa, hata kwenye kanisa la kwanza kinaonekana. Sawa, watu walikuwa wakiokoka wanauza mashamba yao, wanaleta hela wapi? Kanisa. Kwa hiyo wanakula pale. Sasa unaweza ukajiuliza swali, kwa mfano wangeuza vitu vyote vikaisha, wangekuwa wanakula nini pale? Ni watu jiulize hili swali. Wangeuza mashamba yakaisha. Sababu tunakuja kumpata mmoja, Barnaba, Biblia inasema mwana wa faraja, aliuza akaleta nani? Sehemu ya ile pesa akaleta kwa mitume. Sawa? Matendo ya Mitume sura ya 4. Sura ya 5, Anania na Safira wakapata jaribu pale. Wakauza wakazuia sehemu ya fedha. Sawa? Sura ya 6, watu wakawa wanaongezeka, mahitaji yanaongezeka. Sura ya 7, akafa Stefano. Kanisa likatawanyika sasa. Sawa? Hao wengine wakaenda huko, hao wengine wakaenda huko. Lakini hasa mission aliyokuwa nayo Petro ilikuwa ni ya kuhakikisha watu wote wanakaa sehemu moja. Wenye mali wanauza mali zao, wanaleta tunashare wote kwa pamoja. Sawa. Japokuwa hatujapata fursa ya kuona project yoyote ilikuwa inaendelea pale kwa ajili ya kuendelea kurudisha nini? Kanisa. Inaonekana tu kwamba watu wenye mali walikuwa wanauza mali zao, wanazileta. Kwa hiyo ni hakika kwamba ingefika mahali fulani wangeishia. Ingefika mahali fulani wangekuwa hawana vitu vingine vya kuuza. Kwa maana yake kanisa lingeanza kwenda kwenye hali ya kufanya ya kukosa. Kwa hiyo hapa katikati tunakuja kujifunza kitu kinaitwa mafanikio. Kwamba mtazamo, tukianza kujifunza mafanikio, tunakuwa na mtazamo namba moja wa kwamba natakiwa nifanikiwe. Sawa? Sababu ndivyo Biblia inavyosema. Mpenzi, naomba ufanye nini? Ufanikiwe. Katika mambo yote. Katika mambo yote. Na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwa. Kwa hiyo cha kwanza napaswa kuwa na mtazamo kwamba Mungu anataka nifanikiwe. Sawa? Ongezee Yeremia sura ya 29 mstari wa 10. 29 mstari wa 10, 11. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotumiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu, kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana. Maana nimeyajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana. Ni mawazo ya amani, wala si mabaya,
mawazo ya amani wala sio ya mabaya. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi anatuwazia mawazo mazuri. Sawa? Akiwa amekaa kwenye kiti chake cha enzi anasema, kwa sababu ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani wala sio ya mabaya, nawaza kuwapatia tumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Mungu anawaza mawazo mazuri kwa ajili yako. Kuzungumza mawazo mazuri, hauwezi kumwambia mtu kwamba na kuwazia mawazo mazuri halafu moyoni unatamani huyo mtu awe mgonjwa. Sawa? Hauwezi kusema na kuwazia mawazo mazuri sana halafu moyoni unatamani mtu akose yake. Sawa? Hauwezi kusema unaniwazia mawazo mazuri halafu mwishoni unatamani nifeli kwenye masomo yangu. Hauwezi kusema unaniwazia mawazo mazuri halafu mwishoni unataka mimi nisije kujenga nyumba, niishie tu kupata. Sawa? Hauwezi kusema unaniwazia mawazo mazuri halafu sijui nitakula nini leo, nitalala wapi, nitavaa nini. Sawa? Ukija kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 kwanza mstari wa 28. Mathayo sura ya 6 mstari wa 25. Mstari wa 25. Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shamba, jinsi yanavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo wa hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya pembeni yaliyoko leo na kesho kutupwa karibuni, je, hata zidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msikumbuke basi nikisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji hayo yote. Kwa msingi wangu hapo anasema hivi, kama Mungu anayavika hivi haya majani, sawa, kule juu anasema angalia ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, lakini Mungu anawalisha hapa. Je, ninyi sio bora kuliko hao ndege? Anasema angalia vile ambavyo majani ya kondeni yanavikwa. Anasema hata mfalme Sulemani hakuvikwa kama mojawapo la hayo maua. Maana yake Mungu yuko responsible kutokeza maua yapendeze. Sawa? Bwana asifiwe. Mungu yuko responsible kuhakikisha ndege wamekula. Mungu yuko responsible kuhakikisha mimea imeota na imestawi. Sasa anakuja kuweka swali, anasema hivi, msisumbuke sasa, mnywe nini, mvae nini, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji hayo. Kwamba tafsiri yake kwamba Mungu anajua kwamba unahitaji kufanikiwa. Mungu anajua kwamba unahitaji kufaulu kwenye masomo. Mungu anajua kwamba unahitaji kuinuliwa katika biashara unayoifanya. Mungu anajua kwamba unahitaji kufanikiwa katika kila eneo la maisha ambapo utaenda. Sawa? Lakini anaweka msingi, anasema
bali tafuteni kwanza ufalme, ule mstari wa 33, bali tafuteni kwanza ufalme, ambapo nimetangulia kusema tukiwa kanisani tunajifunza mafanikio, lazima tuashumu kwanza au watu wameshafanikiwa kiroho. Amen. Lazima tuashumu kwamba huyu mtu anamjua Mungu sasa. Huyu mtu ni mwombaji tayari. Huyu mtu anasoma neno. Huyu mtu anamtafuta Mungu. Sawa? Yaani kuna vitu hatuvisemi lakini tunajua ya kwamba anaviishi. Sawa? Sehemu kubwa ya watu wengi waliookoka hawajafanikiwa na hawatafanikiwa. Sawa? Narudia. Sehemu kubwa ya watu wengi waliookoka hawajafanikiwa na hawatafanikiwa. Nazungumzia kumiliki mali. Sizungumzii kunena kwa lugha, sizungumzii kuomba asubuhi mpaka jioni. Sawa? Nazungumzia kumiliki nini? Mali, fedha, kumiliki magari. Sawa? Sehemu kubwa ya watu ambao wameokoka wanasema Yesu ni Bwana, hawajafanikiwa. Hata tukienda shuleni, tukienda darasani, sehemu kubwa hawafanyi vizuri sana. Sawa? Watu waliofanya nini? Waliokoka. Sehemu kubwa hawafanyi vizuri sana. Sasa kuna ule mtazamo ambao usipowekwa sawa sawa kanisani, panaonekana kama kanisani ni mahali pa kuja kumtafuta Yesu ili tuende zetu mbinguni. Sawa? Hatuna business yoyote ya kufanya hapa duniani. Hatuhusiki kumiliki magorofa sisi. Hatuhusiki kumiliki magari. Hatuhusiki kumiliki maduka. Hayo yote wanashughulika nayo wapagani. Sawa? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini tunatoka waraka wa kwanza wa Yohana, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe. Sawa? Tunakuja Yeremia, anasema ninajua mawazo ninayokuwazia ni mazuri, nataka nikupe tumaini siku zako za mwisho. Sawa? Alafu anakuja anaongeza, anasema hivi, Baba yenu wa mbinguni anajua kama mnahitaji kuvaa, mnahitaji kula, mnahitaji kujenga nyumba. Anajua, yuko kwenye kiti cha enzi, anajua huyu jamaa anatakiwa anunue gari, huyu jamaa anatakiwa ajenge nyumba, huyu jamaa anatakiwa asome, huyu jamaa anatakiwa asomeshe. Akiwa kule juu anajua kwamba unahitaji haya. Je, mafanikio ni nini? Mafanikio ni kupata kitu unachohitaji kwa wakati. Mafanikio ni kupata mahitaji yako kwa wakati. Sasa kama tuna define kitu kinaitwa success. What is success now? Sawa? Kupata mahitaji yako kwa wakati. Sawa? Kuna kupata mahitaji, lakini kuna kupata mahitaji kwa wakati. Hivi ni vitu viwili tofauti. Sawa? Yaani kuna kupata sweta wakati wa baridi. Manake umepata mahitaji kwa nini? Kwa wakati. Sawa? Kupata nauli wakati unahitaji kwenda Mwanjerwa. Yaani nikitaka kwenda Mwanjerwa, nina nauli ya kunipeleka Mwanjerwa na kunirudisha. Manake nimefanikiwa. Nahitaji kujenga nyumba nikiwa na miaka 35. Najenga nyumba nikiwa na miaka 35. Sawa? Manake nimefanikiwa kwa wakati. Nataka kusoma nikifikisha miaka 22, ndio nimemaliza degree ya kwanza. Nimefanikiwa kwa wakati. Kwa sababu hicho kitu unachokipata, kuna mtu anakipata akiwa na miaka 45. Sawa? Kuna mtu anajenga nyumba akiwa na miaka 45. Kuna mtu ananunua gari akiwa na miaka 60. Kuna mtu anasoma degree ya kwanza akiwa na miaka 40, ndio anamaliza degree ya kwanza.
Ndio maana naingiza kitu kinaitwa kufanikiwa kwa wakati, yaani kupata mahitaji yako kwa wakati, si tu ajenda ya kuja kupata mahitaji. Nahitaji kunywa chai ya asubuhi, ninywe chai ya asubuhi, sio nije kunywa chai saa 8 mchana. Hapa katikati nilikuwa natafuta hela ya kunywa chai, sijafanikiwa bado. Nimepata, lakini nje ya nini? Ya wakati. Nataka kuoa nikiwa na miaka 25, nioe nikiwa na miaka 25. Nataka kuolewa nikiwa na miaka 22, niolewe nikiwa na miaka 22. Niko mwilini, sio? Nasema mafanikio ya kinini? Ya kimwili. Kupata mahitaji yako kwa wakati. Hii ndio namba moja ya tafsiri ya mafanikio. Yaani tukikaa hapa tunaanza kujifunza what is now success. So, getting what you want on time. So, kupata kile unachokitaka kwa wakati. Nataka kusafiri, nina nauli ya kunisafirisha. Sawa? Leo ningekula chips mayai leo. Unaenda unakula chips mayai. Sawa? Leo natamani ningekula kitimoto na ndizi. Sawa? Unakula kitimoto na nini? Lakini una shauku ya kitimoto na ndizi leo. Unakula kitimoto na ndizi tarehe 31. Sio. Wakati tunakuwa zamani, tulikuwa tunakula wali siku ya Christmas tu. Nilikuwa pale nyumbani pale. Wali, unajua wali. Na siku hiyo akipika wali, hauendi kucheza mbali, unajua? Sababu kile tulikuwa tunakula tu kwenye sinia moja pale nyumbani. Hakuna hii sijui unajipakulia kasani kako na kwadili. Wanapakua, wanaweka kwenye sinia pale. Wanakula na mkono hivi. Hamna vijiko. Sasa wale wako ukacheze mbali, uone kama utakuta wali pale. Sawa. Christmas paka Christmas. Nakwambia ulikuwa ukipikwa wali, yaani siku hiyo watoto hatuendi mbali. Alafu kesho yake, yaani ule wali ni kama vile usipokula usiku, kila kesho asubuhi unakuwa mzuri zaidi ya jana. Nyinyi mnakula sana wali, hamwezi kujua ninaongea lugha gani sasa hivi. Sawa? Nyinyi wali ni kitu cha kawaida. Nasema zamani sio wakati tunakula. Sawa? Yaani unatamani hata ule tu kidogo ubakize, utunze. Sasa unatunza wapi? Unatunza wapi ambako wenzako hata ukuta wa ule huo wali. Sawa? Maana kula wali nao ulikuwa ni muujiza zamani wakati tunakuwa sisi. Sawa? Kusafiri ilikuwa ni muujiza. Nakumbuka tumewahi kutembea siku moja kwa miguu. Kuna kijiji tulitoka saa 9 kamili tumetoka, tumetembea. Ilipofika saa 6 mchana ndio tulikuwa tunafika kijijini kwetu. Hatuna nauli. Sawa? Umeelewa? Kwa tunafanya nini? Tunatembea kama hivi. Mafanikio. Mafanikio ni kupata kile unachokitaka kwa wakati. Sawa? Mafanikio namba 2 ni uwekezaji wa kuwekeza matakwa yako ili watu wawe kama wewe. Namba 2, mafanikio ni uwekezaji wa kuwekeza kwa watu matakwa yako ili wale watu wawe kama wewe. Mafanikio ni uwekezaji wa kuwekeza katika watu matakwa yako ili wale watu wawe kama wewe. Nimesema namba 1, kufanikiwa ni kupata kile unachokitaka. Maanake hapa inahusisha kwenda kununua, kupurchase. Sio tafsiri yake? Nikisema kupata unachotaka kwa wakati, maanake inahusisha kupurchase. Naenda kutafuta elimu kwa wakati, naenda kujenga nyumba kwa wakati, naenda kufanya kitu fulani kwa wakati, nasafiri kwa wakati. Ni maana ya pili ya mafanikio ya uwekezaji wa kuwekeza kwa watu ili wawe kama wewe. Maana yake unacho kitu unawapatia watu. Sasa hivi sio kama unaenda kununua kwa watu, watu wananunua kwako. Namba A, ninakwenda kwa Mose kununua. Namba B, Mose anakuja kununua kwangu. Umeelewa?
Hatua ya kwanza nilipata pesa, nikaenda guest, nikalala guest. Hatua ya pili najenga guest mwenyewe, watu wanakuja kulala kwenye guest yangu. Umeelewa? Hii ni level nyingine ya mafanikio. Hii ni hatua nyingine ya kufanikiwa. Sio ile hatua ya kwamba mimi nataka kusafiri, naenda ninapanda bajaji, ninaelekea nayo wapi? Mwanjerwa. Hatua ya pili ya mafanikio, bajaji ni ya kwangu mwenyewe, watu wanapanda bajaji yangu. Sawa? Hatua ya kwanza nilikuwa naenda kununua dukani vifaa, nanunua chumvi, nanunua sukari. Hatua ya pili watu wanakuja dukani kwangu kununua chumvi na sukari. Hatua ya pili ni hatua ya kumiliki mahali. Hatua ya kwanza ni hatua ya kwenda kutafuta mahali. Unao uwezo wa kwenda kutafuta ukapata, lakini hatua ya pili unamiliki kile kitu. Kwa hiyo tuna tofauti kati ya definition ya kwanza na definition ya pili. Vimepishana. Si kweli? Ya kwanza, unacho kiasi fulani cha hela, unaweza ukaenda ukanunua unga ukapika ukala. Lakini hatua ya pili, kuna jamaa anauza unga ise. Sawa? Kwa hiyo upende usipende utaenda kwake kununua unga. Sawa? Utakuwa unaenda unajifyonza. Wale watu wengine ni wa free mason, wameanzisha tu maduka hapa, yamesha. Ndio unaenda kwa huyo unayemfyonya, unasema free mason. Ndio unaenda kwake huyo. Sio? Magari haya mwenayo makini, mengine hao wamiliki wa magari wameenda kwa nini? Wameenda kwenye mizimu huko, wametoa kafara. Ndio na wewe ndio hapo unaenda kukata tiketi hapo. Sawa? Makunja Safaris. Hii inafanya safari zake kutoka Sistira kuelekea Nyali. Sawa? Unakuja unajifyonya, gari tukalipataje juzi kalipata. Ndio unakuja ukata tiketi pale. Shilingi ngapi kutoka Sistira mpaka Nyali? 10,000. Mmepandisha bei, mimi 8,000, lete 6,000. Unalipa. Sio? Mafanikio, success. Level ya kwanza nasema hivi, unafika mahali unakotaka kwenda kwa wakati. Maana yake una uwezo, kuna namna utatumia, utapanda gari, utapanda bajaji, utapanda pikipiki, utafanyaje, lakini unaweza ukaenda kwa wakati. Lakini hatua ya pili maana yake unacho kitu, yani umeenda nafasi ambayo unaathiri maisha ya watu. Ukikosekana wewe, wale watu hawezi kuishi. Sawa? Yako mazingira umetengeneza, nisipouza chumvi watu hawatapata chumvi. Sawa? Nisipomiliki namna za usafirishaji watu hawatasafiri. Nisipojenga guest house watu watakosa sehemu ya kulala hapa. Mwanzoni ulikuwa na hela shilingi 15,000, unaenda unauliza hapa guest chumba shilingi. Hapa chumba shilingi 10,000. Mkubwa sana. 8,000. Mimi 5,000. Chumba 5,000 vipo kule nje. Unalala ndani, unaenda kuoga nje kule. Hiyo haina shida. Nataka kulala leo. Sawa? Unahama hiyo stage, unaingia nafasi